Angalia maji katika glasi hii. Inaburudisha na yenye thamani sana kwa ajili ya uhai wako. Kabla ya kunywa, hata hivyo, unajuaje kwamba maji yaliyo ndani hayana viumbe vinavyoweza kusababisha magonjwa na vichafuzi? Mtu mmoja kati ya 10 duniani hawezi kuwa na uhakika kwamba maji yao ni safi na salama kunywa. Kwa nini ni hivyo? Usafi usiotosha wa mazingira, ulinzi duni wa vyanzo vya maji ya kunywa na usafi mbovu husababisha maji taka na maji yaliyochafuliwa na kinyesi. Hayo ndio mazingira bora wa kuzaliana kwa bakteria hatari, virusi na vimelea. Na madhara ya vimelea hivi ni ya kushangaza. Kuhara kunakotokana na maji chafu ni miongoni mwa magonjwa yanayosababisha vifo vya watoto wadogo duniani. Kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa ya 2010, magonjwa ya vijidudu vya maji yaliua watu zaidi kwa mwaka kuliko vita. Matibabu sahihi yanaweza kushughulikia tishio hizo. Kawaida huwa na sehemu 3: kutulia, uchujaji na kuua viini. Maji katika kituo cha kutibu yako tayari kusafishwa. Hatua ya kwanza, kutuliza. Inachukua muda tu. Maji hukaa bila kusumbuliwa, kuruhusu chembe nzito kuzama hadi chini. Mara nyingi, ingawa chembe ni ndogo sana kuondolewa kwa kutulia peke yake na zinahitaji kuchujwa, dunia huvuta maji chini kupitia safu za changarawe ambazo hushika chembe zilizobaki kwenye tundu zake kuandaa maji kwa matibabu yake ya mwisho, dozi ya dawa ya kuua viini. Kemikali, hasa aina za klorini na ozoni, huchanganywa ndani ili kuua vimelea vyovyote vya magonjwa na kusafisha mabomba na mifumo ya kuhifadhi. Klorini ina ufanisi wa kuharibu viumbe hai vya maji, lakini matumizi yake yanasalia kuwa yamedhibitiwa na serikali kwa sababu ina kemikali inayoweza kudhuru. Ukosefu wa usawaziko wa klorini wakati wa kuua viini unaweza kusababisha michakato mingine ya kemikali. Kwa mfano, viwango vya bidhaa za klorini kama vile trihalomethanes vinaweza kuongezeka mno na kusababisha ulikaji wa bomba na kutolewa kwa chuma, shaba na lead ndani ya maji ya kunywa. Uchafuzi wa maji kutoka kwa vyanzo hivi, pamoja na kuvuja, kumwagika kwa kemikali na miteremko ya maji, kuna athari za muda mrefu za kiafya kama saratani, magonjwa ya moyo na mishipa na ya neva, na kuharibika kwa mimba. Uchambuzi wa hatari halisi za maji yaliyochafuliwa na kemikali ni jambo ngumu. Ingawa ni wazi kwamba dawa za kuua viini hutufanya salama kwa kuondoa vimelea vinavyosababisha magonjwa, wataalam hawajaamua upeo kamili jinsi kemikali katika maji ya kunywa unavyoathiri afya. Kwa hivyo, unawezaje kujua ikiwa maji unayoweza kupata, iwe ya bomba au vinginevyo, yanaweza kunywewa? Kwanza, tope nyingi, kufuatilia misombo ya kikaboni au metali nzito zenye msongamano mkubwa kama vile aseniki, chromium au lead, inamaanisha kuwa maji hayafai kwa matumizi. Vichafuzi vingi kama vile lead au aseniki havitakuwa dhahiri bila vipimo, lakini baadhi ya vidokezo kama vile kuwa wingu, hudhurungi au manjano, harufu mbaya au harufu ya klorini nyingi inaweza kuonyesha haja ya kuchunguza zaidi. Vifaa vya kupima maji vinapaswa kuthibitisha uwepo wa uchafuzi na kemikali nyingi tofauti. Kuna njia za kutibu maji ambazo hutumiwa badala ya karibu na chanzo chake. Matibabu ya mahali pa matumizi yamekuwepo kwa maelfu ya miaka. Wamisri wa kale walichemsha vichafuzi vingi vya kikaboni kwa joto la jua. Katika Ugiriki wa kale, Hippocrates walibuni mfuko ulionasa mashapo yenye ladha mbaya kutoka kwa maji. Leo, michakato ya mahali pa matumizi inahusisha ubadilishaji ioni ili kupunguza madini. Pia hutumia uchujaji wa ushikamano, adsorption, ambapo nyenzo yenye vinyweleo, aina za kaboni iliyoamilishwa maji ili kuondoa uchafuzi na bidhaa za kemikali. Ingawa si suluhu ya ufanisi, matibabu haya yanabebeka, ni rahisi kuweka na kubadilishwa. Na katika maeneo ambayo mifumo mikubwa haipatikani au ambapo maji yamechafuliwa katika safari yake, mifumo hii inaweza kumaanisha tofauti kati ya maisha na kifo. Maji safi yanabaki kuwa bidhaa ya thamani na adimu. Kuna karibu milioni 800 ya sisi ambao hatuna ufikiaji wa maji. Habari njema ni kwamba maendeleo yaliyofanywa katika kutibu maji yanaweza kupunguza hali nyingi zisizo salama. Utekelezaji wa mifumo ifaayo pale inapohitajika na kutilia maanani ile ambayo tayari ipo itatimiza mojawapo ya mahitaji ya kimsingi ya kibinadamu. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi
ili kupima kile unachofikiri unajua au jifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.